makubwa siku za hivi majuzi kufuatia maandalizi ya sherehe za siku ya Mashujaa zinazotarajiwa kufanyika hapo kesho mjini humo, na mji huo ulikuwa polepole mno, sasa umegeuka kuwa mji wenye shughuli chungu nzima, kinyume na hali ya awali. Mwanahabari wetu Chepto Boit sasa anaarifu kuhusu taswira mpya ya kaunti ya Kwale ambayo itakuwa mwenyeji wa sherehe za kitaifa za Mashujaa kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya hapo kesho. Mji wa Kwale, mji ambao hadi sasa unajulikana kuwa wa kimya na tulivu. Kwa muda mrefu taswira katika eneo hili imekuwa ya barabara zisizo na lami na maendeleo machache, ila hili limebadilika. Wekezaji wa hivi karibuni kufuatia maadhimisho ya siku ya Mashujaa umeupa mji huu sura mpya ya mabadiliko makubwa. Uga wa Kwale sasa ni miongoni mwa viwanja bora katika eneo la Pwani, na ndio umesababisha mabadiliko makubwa katika kaunti ya Kwale. Kama hii stadium yetu ilikuwa imejengwa tu nafasi ndogo, lakini kwa sababu ya sherehe kuletwa huku tunaona imejengwa, imekamilika. Sikuwa tutegemei kama itakuwa hivi, lakini sasa tunashukuru aliyakuwa tumejengewa stadium. Ona, so biashara pia ni kazi imeimarika kidogo, si sana lakini kidogo. Tumepanda juu, na we hope if the county government itaweka mikakati muhimu, tutakuwa mbele na tutazidi kuwa na maendeleo zaidi. Makao makuu ya kaunti ya Kwale ndio majengo ya pekee kwenye eneo hili yenye lifti ya kuwanyanyua na kuwashusha watu katika jengo. Majengo ya zamani sasa yamepakwa rangi upya kabla ya sherehe za siku ya Mashujaa. Vibanda vilivyokuwa kando ya barabara vimebomolewa ili kuruhusu upanzi wa miti na maua. Katika hali ya sanitation bila nini, na pia naona usalama umekuwa mzuri sana. Asa kama itaendelea kama hivi na baadaye, basi tutafurahia katika kole nyingine. Changes ziko kwa sababu ilikuwa barabara iko vibaya, lakini sasa hii ishatengenezwa, iko na kila moja anaweza kutembelea. Wakazi hapa wanasema hapo awali kulikuwa na matatizo ya umeme, ila hili limebadilika katika siku za hivi karibuni. Sisi tumenufaika kwa mambo mengi, kwanza barabara, pili kwa hiki kiwanja ambacho kimeweza kuwekwa hapa. Kimeleta maendeleo mengi. Tulikuwa hatujulikani huku Kwale kama kuna Kwale, lakini sasa sherehe kuletwa huku, watu wamejua, wengine walikuwa wajui kama kuna Kwale, wataona Kwale, wajue kumbe Kwale nayo imeendelea. Kaunti ya Kwale sasa inaongeza orodha ya kaunti zenye ikulu ndogo ya rais. Jumba hili awali lilikuwa makazi rasmi ya kamishna wa kaunti, ila sasa yamebadilishwa kuwa ikulu ndogo ya kaunti ya Kwale. Sherehe za Mashujaa sasa zinaacha mabadiliko makubwa na ya kudumu katika kaunti ya Kwale. Mji uliokuwa ya waenda pole sasa umebadilika kuwa eneo lenye biashara chungu nzima. Chepto Boit, TV 47, katika kaunti ya Kwale. Bila shaka wanasema mgeni njoo, mwenyeji apone, lakini kwingineko ni kwamba